Assalamu alaikum, karibu tena kwenye channel yetu Sofiami. Jina langu naitwa Sofi. La kama ni mgeni kwa channel hii usisahau kusubscribe. Na leo jikoni tutajifunza kutengeneza mkate wa ndizi mbivu ambapo tutatumia ndizi. Na kabla ya kuanza utaanza kuweka oven yako, utaiwasha kiasi moto 200, kisha utachukua ndizi zako zilizoiva, ndizi mbivu utazimenya na kuzitoa zile kamba kamba. Utazimenya zote tatu. Ukisha kumenya zote tatu utaanza kuziponda kwa uma. Utaziponda kiasi zilainike kama vile chakula cha mtoto kinavyokuwa. Usiziponde zikawa zote maji sana, kwa sababu bado tutaendelea, process inaendelea. Kisha kumaliza unaziweka pembeni, kisha unachukua bakuli yako kubwa na unachukua siagi kiasi nusu kikombe. Unaipima kama nilivyopima hapo. Ila kama una mizani kiasi 125 grams. Alafu utachukua hand mixer yako, utaupiga kidogo tu kiasi sekunde 3. Alafu utachukua sukari kiasi robo tatu ya kikombe. Nimetumia sukari nyeupe, unaweza kutumia sukari ya kawaida tu. Alafu utaanza kupiga. Utachanganya, yani usipige paka ikalainika. Unapiga kiasi kwamba siagi na sukari vinachanganyika tu basi. Alafu utachukua mwiko au spatula kama hivi, utaviweka vitu vyote pamoja kama hivyo. Alafu kisha utachukua ule mchanganyiko wako wa ndizi, ile ndizi yako uloponda utatia mle. Alafu utachanganya na stand mixer, ile hand mixer yako. Usipige sana, unapiga tu kiasi, yani kiasi tu ichanganyikane, sio upige tu paka ilainike sana. Kisha baada hapo utachukua mayai mawili ambapo utatia yai moja baada ya jingine. Utatia yai moja lichanganyike, unalipiga linachanganyikana vizuri, kisha unatia yai jingine. Unapiga namna hiyo. Kisha mimi nilitia vanila baada ya hapo. Si lazima kama huna kwa wakati huo au hupendi kutia vanila, ni wewe tu. Mimi nilipenda tu kutia vanila ambapo nilitia kiasi nusu kijiko cha chai. Utaongeza alafu nikaichanganya kidogo. Kisha baada hapo unachukua unga wa ngano ulionao. Unachukua kiasi kikombe 1.5. Unachukua baking soda kiasi kijiko kidogo kimoja, pamoja na chumvi kiasi nusu kijiko cha chai. Kisha utaanza kutia unga kile kikombe kimoja. Alafu utatia baking soda na pamoja na chumvi. Alafu utapiga kidogo kiasi kuchanganya. Ikianza kuchanganyikana vizuri, utachukua ule unga wako uliobaki utapiga. Na process yote unapiga kwa spidi moja tu, yani spidi ndogo. Utachanganya uzuri namna hiyo. Kisha kuanza kuchanganyikana vizuri hivyo, unaweza ukaacha hapo na ukachukua spatula au mwiko ukauchanganya vizuri kabisa. Na kisha baada hapo mimi niliongeza karanga pamoja na dark chocolate ambapo nilikata vipande. Ila kama hauna kwa wakati huo unaweza ukaacha process yako ikamisha pale tulipoishia mwanzo. Kwa hiyo nilitia karanga pamoja na zile chocolate, nikauchanganya kwenye ule unga wangu. Kisha kuchanganya vizuri kama inavyoonekana hapo, utaweka pembeni na utachukua baking tin yako ulionao kwa wakati huo. Utachukua siagi na brush, unaweza kutumia mkono tu. Utachukua siagi na utapaka kwenye ile baking tin yako. Kisha kupaka kote namna hiyo vizuri, unachukua unga kiasi kama kijiko kidogo, kijiko cha chai tu kidogo. Unatia kwenye ile baking tin yako, unaizungusha kote isambaa ili ile siagi yako wakati na bake isiyayuke. Alafu ule unga uliozidi tunao mwaga pembeni, alafu utamimina ule mchanganyiko wako kwenye ile baking tin yako. Tayari kwa ajili ya kubeki. Na wakati unaenda kubeki, mwanzoni tuliweka moto wa 200, kwa hiyo unapunguza inarudi kwenye moto wa 180 Celsius. Ndio moto wa kubekia mkate huu. Kisha baada ya kumimina,
Mimi nilimimina, alafu nikachukua karanga zangu zile ambazo nimezikaanga na kuzitoa maganda, nikaziweka juu yake. Si lazima kama huna kwa wakati huo au hupendelei, basi unaacha tu. Kisha baada ya hapo niliusawazisha vizuri, alafu nikaenda kubake kiasi dakika 45. Baada ya dakika 45 mkate wetu unaonekana hivyo. Utauacha hapo kiasi dakika 10 hivi. Utaangalia na kuangalia kama umeiva vizuri, utaingiza sikio kama hiyo, alafu ikitoka safi ujue mkate wako umeiva vizuri. Kisha baada ya hapo dakika 10 zimepita, unachukua ule mkate wako unauweka kwenye waya kama inavyoonekana hapo. Utauacha upoe mpaka utakapopoa kabisa. Ukisha kupoa vizuri namna hiyo, unaweza kukata na upo tayari kwa ajili ya kuliwa. Unaweza kutumia kwa ajili ya chai, unaweza kutumia kwa ajili ya brunch, inaweza kutumika kama dessert. Ni wewe tu na mapenzi yako. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii kama bado hujasubscribe, na kubofya kengele inayofuata baada ya kusubscribe ili kuwa kwanza kupata video zetu pale tunapotoa. Mkate wetu kama unavyoonekana hapo uko spongy, uko vizuri kabisa. Mkate ulikuwa mtamu sana. Usiache kutengenezea familia yako ili na wenyewe kufurahi, ila usisahau kushare.